Hamjambo wapendwa, happy Sabbath, happy day. Naamini unanisikiza. Asante kwa sababu Bwana ametupa nafasi hii ya kujumuika pamoja ili tuweze kumuabudu na ametuita saa katika siku ya leo. Niliyesimama mbele yako ni Elder Bernard Nyariki, ni kiongozi katika kanisa la Wasabato na vile vile katika kanisa la Kitengela Central. Na kualika katika somo la leo na katika ibada ya leo. Na kabla ya hayo, ningependa upitishe salamu zangu kwa huyo mtoto anayenitazama, kwa huyo kijana, na hata vile vile wewe mzee unayesikiza neno hili. Ebu na tuombe. Baba na Mungu wetu utupendaye zaidi, ni asante kwa sababu ya upendo wako. Leo ikiwa ni Sabato ya 13 tunapofunga kota hii, tunashukuru kwa sababu umetupa nafasi nyingine ya kukusikiza na kuketi chini ya miguu yako na kunena pamoja nawe. Nitumie tu kama chombo, lakini sauti yako isikike kwa wote. Naamini kuwa Kristo jina lako litainuliwa mwisho wake, na ni katika jina safi hili linalopendeza la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Sante mpendo wa siku ya leo, ikiwa ni siku katika historia yetu, imekuwa ni siku ya Pasaka. Leo ilikuwa ni siku ya kipekee ambayo tunajiandaa kufanya upya pamoja na Bwana wetu ambaye ametualika katika safari hii yenye matumaini. Ningependa kusoma kifungu hiki ambacho kitatuongoza katika kitabu cha Wafilipi, The Book of Philippians chapter 2 verses 7. Katika lugha ya Kiswahili inasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena mstari wa 8, alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijenyekeza akawa mtii hata mauti, namna ya mauti ya msalaba. Huyu ni Yesu Kristo. Somo hili litatuongoza. Nataka tumuangalie Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake. Yesu amefika katika safari yake ya mwisho katika ulimwengu huu, na anataka kuwaaga wanafunzi wake, lakini anataka kuwaachia ukumbusho. Jambo hili linamtia Yesu kuwa na kiu cha kutaka kuwa katika ulimwengu huu, na vile vile inampa kiu cha kutaka kuwa na wanafunzi wake, lakini safari aliyoitumwa kwayo imefika mwisho. Amewaita wanafunzi wake, wamejikusanya katika chumba kile, na sasa Yesu anataka kuwapa neno la mwisho, neno litakalo waongoza. Lakini mpendwa, Yesu anaonekana akiwa mchovu, anaonekana akiwa amesononeka, anapowaangalia wanafunzi wake, the way they are troubled, neno linalowasumbua katika maisha yao. Na anapoangalia wanafunzi wake katika kile kitabu cha Luka 22 mstari wa 24, na vile vile kitabu cha Mathayo 18 mstari wa kwanza, vile vile Mathayo 20 mstari wa 21, kulikuwa kumetokea ubishi kati ya hao mitume kuhusu nani miongoni mwao atakayekuwa mkubwa, atakayekuwa kiongozi baada ya Yesu na katika ufalme huu Yesu anaoutengeza. Kumbuka kuwa vijana wawili pamoja na mama yao wameenda kwake Yesu wakimwalifu awaruhusu waketi katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Ndugu mpendwa, jambo hili Yesu anapoliangalia linamuhuzunisha sana. Jinsi wanafunzi wanajiweka katika nafasi watakazo kuwa wakiziongoza. Lakini Yesu, kwa sababu yeye ni Bwana wetu na ni Mungu wetu, katika kile kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9, anayesoma mioyo ya wanadamu, moyo huu anaojua kile kinachoangalia katika maisha yetu, Yesu anayesoma mioyo yetu kama kitabu, Yesu anayetuangalia kwa ndani sana na anajua mawazo yetu jinsi yalivyo, Yesu anayekuangalia siku ya leo ana jinsi ambavyo alivyowaangalia wanafunzi hao. Aliona hakuna mwanafunzi yeyote
aliyekuwa tayari kujinyenyekeza. Kwa sababu katika meza hile wanafunzi walikuwa wamejiandaa, ilikuwa ni kipindi cha kutawatana miguu. Lakini Yesu anapoangalia wanafunzi, na ndio maana katika mada ya siku ya leo ninaipa washing our feet, kutawadha miguu yetu. Yesu anapoangalia wanafunzi anaona kuwa ilikuwa ni wakati ambapo wanahitaji kutawadhwa miguu. Anapomwangalia Petero, mwanafunzi ambaye alikuwa ni mkongwe, anamwangalia Petero, mwanafunzi huyu ameketi katika meza hile pamoja na Yesu, lakini anapoangalia Petero anamuona kwa undani sana. Anaona safari inayomwongojea Petero, anaona jinsi ambavyo anaenda kumwachia kanisa, anaona jinsi ambavyo Petero anaenda kuteseka, anaona Petero akisulubishwa sawia naye. Lakini Petero anaposulubishwa, Yesu anaona safari ya Petero mpaka mwisho wake. Ndipoza anaona kuwa anafaa kutawadhwa miguu, kupewa nguvu, kufanywa upya pamoja na Yesu, ili anapomwacha amwache mwanafunzi aliye na nguvu. Lakini mambo haya Petero hayaelewi. Anamwangalia Petero, baada ya masaa machache atamkana Yesu Kristo. Lakini baada ya kumkana Yesu, anamuona tena kwa hatua kuwa huyu Petero, hakika mpendwa, imani yake itaimarika. Yesu moyoni mwake anamfurahia Petero. Kwa hivyo anaona kipindi hiki cha kumtawadha miguu kinamfaa. Lakini Petero atajinyenyekeza chini ili aweze kuwatawata ndugu zake miguu. Jambo hilo ni changamoto katika maisha ya Petero. Anapomwangalia mwanafunzi mwingine Andrea ambaye ameketi pamoja na Yesu Kristo, Andrea ambaye aliyekuwa ni mvua samaki, anapomwangalia katika kazi ambayo amemuita kwa wakati huu, anahitaji kutawadha miguu, na anamwangalia kama anaweza akashuka chini ya uongozi wake na aweze kuwa chini na watawadhe miguu. Lakini Yesu anaona kuwa bado moyo wake ungali chini. Anapomwangalia kuwa Petero, jinsi ambaye naye atateswa, anaangalia zaidi ya hapo mateso yanayomsubiri. Lakini mambo haya hayako kwa kinywa cha Andrea. Anapomwangalia Yakobo, tumishi wake tena ambaye ni mwanafunzi wake, anapomwangalia James ameketi pale upande, kwa moyo wake Yesu Kristo anauliza, je, James anaweza kujinyenyekeza kwa wakati huu? Lakini anapomwangalia zaidi ya hapo, kwa sababu James umetembea pamoja nami kipindi kile ninapomuinua mtoto wa Jairus, umekuwepo pamoja nami. Yesu katika moyo wake anawaza, umekuwa pamoja nami na utakuwa pamoja nami katika mlima wa Mizeituni, hakika umekuwa pamoja, utakuwa pamoja nami. Lakini anapomwaahidi katika kuwa pamoja naye, anamuona mwanafunzi Yakobo bado ana ile nafasi sawia na wengine ya kushuka chini na kuchukua maji na kuwatawadha wengine, naye yuko katika lile swali. Anapomwangalia mwanafunzi mpendwa Yohana ambaye tunapowasoma habari zake ameandika vitabu vingi, ameandika kitabu cha Ufunuo chenye matumaini katika marejeo yake Yesu mara ya pili. Anapomwangalia Yohana kazi atakayoifanya, anapoangalia mateso Yohana atakayoyapata, lakini katika kipindi hichi Yohana anataka aketi miguuni pake Yesu. Lakini kwa wakati huu anatakikana mtumishi ambaye atakayewatawadha wengine miguu, atakayewaosha, atakayewaandaa katika meza ile. Je, nafasi hii Yohana anaweza akaichukua? Yesu analia kwa machozi, lakini linampa tumaini. Anaposoma habari za Yohana, anapoziangalia katika moyo wake, anamuona Yohana katika safari yenye matumaini, anamuona Yohana ambaye atamaliza safari, inampa nafasi
ya machozi ya furaha ya kumtawadha miguu. Kiu chake Yesu Kristo kinaendelea kupanda na kuhitaji kushuka jinsi ambavyo baba yake alivyomtuma. Kwa hivyo anapomwangalia Yohana, anamuona mateso ambayo anaenda kupata. Anaangalia Yohana, anamuona akiwa katika kisiwa cha Patmos. Anaona Yohana akiwa akichomeka katika mafuta yale, lakini akimtukuza Yesu huyu. Basi Yesu inampa nafasi ya furaha. Mpendwa, anampa nafasi tena ya kusonga mbele na kusema kuwa hawa wanafunzi wangu nitawaandaa. Inampa nafasi tena. Yesu anapomwangalia Filipo, mwanafunzi ambaye ameketi pamoja naye, mpendwa, anaona Filipo yule ambaye amekuwa pale, lakini mwisho wake atapigwa mawe kwa sababu yangu mimi. Na anapomwangalia pale mezani, Filipo hana habari yoyote. Hana habari hii. Na hakumbuki kile ambacho kitakacho mtendekea. Jinsi ambavyo atakapopigwa mawe kule Hierapolis, jinsi huyu Filipo atakavyo kufia hiyo dini, jinsi huyu Filipo atakavyo ongea habari za Yesu. Lakini Yesu anaona mbele, anaona hawa wanafunzi mateso watakayo yapitia. Inampa nafasi ya kujenyekeza chini ili awafundishe kuwa kikombe hiki ambacho yeye mwenyewe atakacho kitumia, hakika nao watakipitia kwa sababu ya mateso hayo. Mawe makali yanamsubiri. Kumbuka mwanafunzi ambaye ameketi mezani na Daniel pamoja na Yesu Kristo, ambaye alijulikana kwa jina lingine Bartholomeo, ambaye huyu mwanafunzi huyu hakupenda kunena mengi alipokuwa na wengine. Kumbuka huyu mwanafunzi ndiye anayesema, je, kitu jema chaweza kutoka Nazareti? Lakini habari hii ya kutawata miguu haiko akilini mwake. Haiko hali ya kujipunguza kwa wakati ule wakiwa katika usiku ule. Lakini haiko. Yesu anapomwangalia anaona kuwa huyu ni yule ambaye atakayehubiri neno hili kule India. Na huyu ndiye atakayeleta habari hii. Na huyu ndiye atakayemwalika, atawaalika wengi. Lakini atakuwa ndiye mtu wa kwanza atakaye kufa kwa sababu ya hili neno. Yesu anapomwangalia inampa nafasi kuwa hata ikana injili hii. Kwa hivyo anahitaji kutawadhwa miguu, anahitaji kuoshwa miguu ili aweze kuingia katika meza hile. Mpendwa, nataka nikupe na mwanafunzi mwingine ambaye ameketi pamoja na Yesu na cheo chake kinampa nafasi ya kuona kuwa hata shuka chini ili aweze kutawadha wengine miguu. Mathayo, huyu alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa ameheshimika katika cheo chake. Lakini Yesu alipomuita, alimuita akaketi pamoja naye. Mpendwa, nataka nikuhakikishie kuwa haijalishi cheo chako, lakini Mathayo ameingia na cheo chake, amekiwacha pale, amefika kwake Yesu. Na kumbuka kuwa huyu ndiye yule ambaye amekuja kuhubiri, amekuja kujumuika burudiko lake Yesu Kristo, lakini ameketi kwenye meza hile. Na Yesu anapomwangalia anaona kuwa jinsi ambavyo Mathayo atakavyowawa, jinsi ambavyo yeye atateseka. Anamuona pale huyu Mathayo akipeleka injili kule sehemu ya Ethiopia, anamuona akipeleka injili kule Egypt, anamuona jinsi ambavyo mfalme ambaye anamuua kwa mkuki, jinsi ambavyo atakavyokufa. Yesu anaangalia anasema, hawa wana wangu wanapewa nafasi nyingine, waongezewe mafuta kwa sababu ya safari ambayo iko mbele yao. Kwa hivyo nafasi hii ninamuona Yesu amesonga kutoka kiti chake, amesonga na anakaribia kwenye maji yale. Na anapoangalia wanafunzi wake, anapofika pale, anaona kuwa anamuona yule Tomaso katika pita zake, anapoelekea kuyafikia maji yale, anaona Tomaso ameketi pale. Anakumbuka kuwa huyu Tomaso ni yule baada ya kufufuka kwangu, huyu ndiye atakayehitaji
aniguze ndiposa hakikishe ni mimi nimeyashinda mauti. Anapomwangalia Tomaso anasema, this is the right time, nitakuguza miguu yako kabla wewe mwenyewe haujaguza vidonda vyangu, ili uweze kuthibitisha kuwa makofu yale ya misumari ilikuwa ni mimi. Na anapomwangalia Tomaso, huyu ambaye anajulikana kuwa ni doubting Thomas, ambaye sasa kwa wakati huu Yesu anataka kumuandaa. Mpendwa, Yesu anaposonga hatua kidogo, Yesu mwenyewe anakutana na Simioni. Simioni ambaye anamuona alikuwa ni mvua samaki, na alikuwepo kati ya kundi lile la 12 walioitwa. Lakini anamuona jinsi ambavyo atakavyohubiri neno lake. Na katika habari hii Yesu anasonga hatua. Anasonga hatua inampa nafasi. Lakini mpendwa, Yesu anapofika karibu kuyachukua maji ili aweze kuwatawata wanafunzi, anamuona Judasi ameketi pale. Anamuona Judasi huyu anamkumbusha mambo mengi ambayo wametenda ya Judasi. Anaangalia jinsi ambavyo amekuwa mwekazi na mzuri. Anaangalia jinsi ambavyo Judasi amekuwa pale pamoja naye. Anakumbuka hata kisa kile Judasi anapokumbuka wakati Mariamu anapomtawadha miguu, anakumbuka jinsi mafuta yale yaliyokuwa ya bei, jinsi Judasi alivyosema, mpendwa. Lakini kisa hiki anaangalia nasema, dakika chache hivi zijazo huyu mwanafunzi ataweza kunikana, na hakika huyu atanisaliti. Yesu kwa upendo anamwangalia kuwa huyu mwanafunzi anayetimiza unabii yuko pamoja nami. Kwa hivyo anapofika pale, Yesu anapata nguvu. Anachukua taweli yake, anaiweka karibu naye, anayachukua yale maji. Yesu anaanza kuwatawadha wale wanafunzi. Anaanza kutoka sehemu hile kwa yule ambaye atakayemsaliti. Yesu anawatawadha miguu wanafunzi wale. Kile ambacho nataka mpendwa ujue, katika nafasi hile wanafunzi walikuwepo wameketi. Yesu ndiye huyu amechukua maji, na kulikuwa na wanafunzi pale. Kile ambacho kilikuwa pale ni kuwa ilikuwa inabidi wajiandae ili waweze kushiriki katika meza ya Bwana. Na sawia na sasa mpendwa, sisi tunapoingia katika Pasaka, kuna vile tunavyojiandaa, na kuna qualification zile ambazo tunakuwa nazo ili tuweze kufua, ili tuweze kupita kuketi pamoja na huyu Bwana wetu. Wanafunzi hawa walikuwa pamoja na Yesu, alikuwa amewaita, walikuwa wamekubali na wakatembea pamoja naye. Hilo ilikuwa ni nafasi moja ambayo iliwapa nafasi ya kushiriki katika ile meza. Kumaanisha walipokea ubatizo wa Yohana. Walipopokea ubatizo ule wa Yohana, wakamkubali Yesu, wakabatizwa kwenye kwa moto kupitia kwa Roho. Sasa wako pamoja na Yesu. Sasa hivi hawahitaji tena kuoga tena mwili mzima. Sasa kile wanahitaji ni kuoshwa miguu ili waandaliwe kwenye ile meza. Sisi wenyewe wale ambao tunasema wamehitimu ili waweze kuparticipate katika the Lord's Supper, ni sharti tuwe tumebatizwa, tumetangazia ulimwengu kwa hakika sisi tumemkubali Yesu Kristo. Kwa hivyo katika kipindi hichi ambacho Yesu anakifikia, ni kipindi cha kutiwa mafuta, cha kuongezewa mafuta katika safari hii. Kwa sababu katika safari hii mpendwa, najua tumejikua. Katika safari hii tumeongea vibaya. Katika safari hii tumehuzunisha wengi. Katika safari hii tumebondeka katika maisha, na tunamhitaji Yesu Kristo aweze kutawadha miguu yangu. Hiki ndicho kile kitu ambacho wanafunzi walikuwa wamekosa, na Yesu anawatia nguvu kwa sababu ameangalia historia yao, jinsi zitakavyoandikwa katika ulimwengu, na walimhitaji Yesu aweze kuwapa mafuta na kuwapa hakikisho kuwa hakika watamaliza hii safari. Kwa hivyo mpendwa, katika kusherekea huku, jinsi Paulo anavyonukuu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura ya 11 mstari wa 27, inasema sisi tunaoshiriki katika mwili wake Yesu Kristo, yaani mkate pamoja na damu yake Yesu Kristo, ni wale ambao tumeitwa, ambao tunastahili. Na ni ukumbusho
inaonyesha kuwa ni ukumbusho na vile vile ni heshima na vile vile ni upendo kuwa sisi tunashiriki katika mauti yake. Lakini mpendwa, nataka uchukue mada pale. Foot washing, kuosha miguu. Je, umeoshwa miguu? Je, umeosha miguu? Je, umeosha wengine miguu? Neno kutawadha miguu imewekwa wakfu katika Biblia na inarejelea mambo mengi kuosha miguu. Ebu niangalie kisengere nyuma katika historia ya wana wa Israeli. Walikuwa wanajiandaa kwa Pasaka namna gani? Wana wa Israeli, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 15, 19 na 20, walikuwa wanatubu dhambi zao. Walikuwa wanajiosha, hata wanaoshwa kwa sabuni ya isopo ili wangare na watoke ile dhambi, na hata mavazi yao walikuwa wanayatoa yaliyokuwa machafu ili wanajiandaa katika Pasaka. Na katika maandalizi haya yote waliweza kutubu dhambi zote walizozitenda ili waweze kushiriki katika ile Pasaka. Lakini nasi katika siku ya leo, ninajua kuwa tumekosana, najua kuwa umewakwasa wengi, lakini unapoingia pale tunaambiwa that is a joyous service. Ni shughuli ambayo tunahitaji kufurahia. Ni sherehe ambayo Wakristo wanafurahia kuwa pamoja na Kristo. Lakini utaingiaje pale? How will you qualify to be there? Swali ndio hili. Kumbuka swali lile ambalo linaulizwa, je, mpendwa, rafiki, uliingiaje katika karamu hii na ile hali hauna vazi la harusi? Swali hili linajiuliza, ni nani huyu atakaye qualify kuingia katika ile meza? Na ni nini ambacho kinakufanya unakuwa qualify? Ni kuwa umepokea ubatizo, ndio, lakini umeingia katika toba? Toba ya kweli? Umemsamehe ndugu yako mliyekosana naye? Mumesalimiana? Na hiki ndicho kile kipindi. Kumbuka kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, katika harakati za kuulizana ni nani atakaye kuwa mkuu zaidi ya mwingine katika ufalme wake Yesu, jambo hili lilikuwa limewafanya wakakosana. Yesu anapowaangalia anaona ni watu, na anawahitaji kuwaandaa kwa sababu anawaambia wote watakuwa kwa ule ufalme ambao yeye atakuepo. Jambo hili linawapa motisha. Yesu mwenyewe katika anapofikia yale maji, kuna mambo ambayo Yesu ameyapitia kwenye kichwa chake ambayo yamekuwa katika moyo wake. Kuwa katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7, kuwa Yesu mwenyewe aliyekuwa ni Mungu amejifanya kuwa mwanadamu. Yesu mwenyewe aliyekuwa muumbaji amejinyenyekeza mpaka amekuwa chini ya mtumishi, na zaidi ya mno amefikia mauti. Yesu katika mambo haya anataka kukumbusha kuwa wanafunzi wake kuwa miaka inayokuja na miaka hii walioko, kuwa neno hili litakumbukwa kuwa aliyekuwa kiongozi lazima atajizusha, lazima atatengeza ukumbusho kuwa aliye juu ambaye ni kiongozi lazima ajizushe aweze kuwa mtumwa kwa wale walio wadogo. Kwa hivyo Yesu anaweka neno hili kwa wanafunzi kuwa sharti wajue kuwa kiongozi, kuwa mkubwa, kuwa bwana, lazima uwe mtumishi kwa wengine. Na jambo hili linathibitishwa katika maandiko, na jambo hili ndio ninaona hata watumwa wanakuwa ndio wanakuwa wakubwa kwa mabwana wao. Lakini jambo hili halimfanyi Yesu kuwa yeye si bwana, halimfanyi kuwa Yesu hawezi akaitwa Mungu, lakini anakuwa mtumishi kwa wote. Katika nafasi hiyo Yesu vile vile anataka kufundisha wanafunzi wake kuhusu a high cleansing, kuwa kuna kule kuoshwa kwa hali ya juu kunao kukaribisha katika utakatifu. Kwa hivyo katika foot washing Yesu anaangalia, anahitaji kuwafundisha wanafunzi wake kuwa hakika wanahitaji kuoshwa, na kuoshwa kule kunao waandaa katika safari yenye matumaini. Yesu vile vile
anataka kuwafundisha kuwa katika kutawadhana miguu, katika kuwaosha ile miguu, katika kufikia ile miguu yao, anataka kuonyesha there is fellowship with Christ and the other believers. Wakati tunajumuika hivyo, hakika kuna hili nafasi inayojengwa katika maisha yetu kuwa Yesu wetu yu pamoja nasi. Katika kitendo kile cha kushuka chini na kushika ndugu yako miguu, inaarifu kuwa hakika kitendo kile Yesu aliweka muhuri kuwa yu pamoja nasi. Na ndio anasema kuwa this foot washing service demonstrates Christ's love for his fellows to the end. Paka mwisho kuwa uo upendo huko. Lakini jambo linalo usunisha ni kuwa Yesu namuona ameyachukua yale maji, amemuosha Yudasi, amesonga kwake Simioni, amepita kwake Tomaso, ameenda kwake Andrea. Yesu amezunguka pale, na anapo wadawata miguu, naona macho ya wanafunzi yanaanza kufunguka. Wanaanza kuona kile ambacho hawakuwa wanaona. Wanaona Yesu akichukua miguu iliyokuwa imejaa vumbi, wanafunzi waliokuwa wametembea. Na ujue mtu kutembea kwa vumbi, sharti miguu imekuwa chafu. Yesu anachukua beseni, anaiosha miguu ile vizuri sana, miguu ya Judas. Anaipanguza vizuri kwa towel. Anapompanguza, upendo ule unaanza kuwafungua macho. Wapendwa, wanafunzi wale wanapofunguka macho, ndipoza unakutana na mwanafunzi mkongwe Petro, anapomwambia mimi hautaguza miguu yangu, hautaniosha. Lakini Yesu anamwambia, ikiwa sita kuguza miguu mpendwa, hakika hautakuwa na ushirika pamoja nami. Petero anafanya uchaguzi mwingine. Heri basi unioshe tangia kichwa changu. Lakini Yesu anamhakikishia, anamwambia kuwa waliohoga hawahitaji tena kuoshwa. Waliobatizwa hawahitaji tena kuoshwa. Wewe uliyebatizwa kwa maji mengi hauhitaji tena kuoshwa. Kile ambacho wanahitaji ni kutolewa vumbi ya miguu ambayo wametembea. Kile ambacho tunahitaji kuondolewa ni vumbi ambayo imekwama kwenye miguu yetu wakati tumetembea katika safari yenye matumaini mpendwa. Tunahitaji kuondolewa choyo tulionayo. Tunahitaji kuondolewa dhiki ambayo tunazidi kupitia. Tunahitaji kutolewa masumbufu ambayo tunazidi kupitia. Tunahitaji kuoshwa miguu ili kutengeza uhusiano kati ya sisi kwa sisi. Leo najua mpendwa, kuna ndugu yako hamwezi mkasalimiana. Kuna ndugu yako amwezi mkasemesana pamoja naye. Kuna ndugu yako ambaye hamwezi hata mjawahi ongea naye kwa sababu shetani amewatamalaki. Lakini leo na kukumbusha kuwa hakika mpendwa, Yesu anakuita tena aweze kukutawadha miguu yako ili akuandae katika safari hii, kwa sababu amesema anashiriki pamoja nasi katika kitendo hichi. Yesu mwenyewe ametutawadha miguu kwa sababu anatuandaa katika ile meza ambayo dada White anasema tutaketi kwenye meza ya kio, tukiwa na Bwana wetu, tukiingia katika majumba yale ambayo ametuandalia. Je, ungependa kukosa katika nafasi ile ya kuingia katika meza ile? Tunaambiwa kuwa katika nyakati hizi, shida hizi zote tunazozipitia hazitatufanya tusiingie katika ile meza. Bwana ametuandalia. Yesu akiwa ameketi sehemu nyingine, wapendwa, tunapoingia hili swali halitakuwa umeingiaje kwenye karamu pasipo na vazi la harusi. Lakini tutamuona mpendwa wetu Yesu Kristo aliyetuandalia meza katika ulimwengu huu, na akasema tena atashiriki nasi, hata shiriki nyingine katika ulimwengu huu, lakini atashiriki nasi tutapofika katika safari ile, tutakapomkuta katika ile meza ya kio, pale ndipo tutashiriki naye. Je, mpendwa, umetawadha miguu? Umemtawadha miguu? Ulitawadhwa miguu? Safari yenye matumaini inatuambia kuwa tunahitaji kuoshwa miguu. Kuoshwa miguu, naamini kuwa miguu ya imani
iliyo saidi kutawatwa ni miguu iliyomkosea ndugu yake, na sasa kipindi hiki unahitaji kusameana. Wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wakiandaa katika safari mpendwa, naamini walikuwa wanajiandaa, wanaweka toba ya kipekee, wanamsamea mwenzake. Nasi ukikumbuka nyakati ambazo zimepita, Wakristo walikuwa wa Sabato wanakutana siku ya Ijumaa. Hili wanatoa toba zake. Kuna kuepo na kipindi cha msamaha kwa sababu siku inayofuata itakuwa ni meza ya Bwana. Kwa hivyo watu walikuwa wanatoa msamaha wa kweli. Na kweli siku yenyewe inapofika inawapata watu walio na furaha. Watu wanaosherekea meza ile ni watu ambao wamempokea Yesu Kristo. Je, ningependa kukiingiza katika kipindi cha msamaha? Kumbe kutawadhana miguu ni msamaha wa kipekee. Ndio maana Yesu Kristo anapo wakaribisha wanafunzi wake, anajua kuwa hakika mpendwa wanahitaji kusameheana. Na katika safari hii yenye matumaini, msamaha utakuwa ni kipindi cha kipekee. Ndiposa Yesu mwenyewe akiwa Bwana wetu anajiandaa kwa sababu ya msamaha wa ulimwengu, kwa ile dhambi kuu ambayo ilitendwa. Kwa hivyo Yesu anataka kutukaribisha kwenye kipindi cha msamaha, na anawakaribisha wanafunzi wake. Huu msamaha hautakuwepo pasipo upendo. Huu msamaha hautakuwepo pasipo sisi kuweka tofauti zetu. Huu msamaha hautakuwepo pasipo kutupa ubaya. Huu msamaha hautakuwepo pasipo kuumbiwa moyo mpya na kupewa neno mpya katika maisha yetu, sawia na kitabu cha Yeremia anavyoelezea. Kwa hivyo wale ambao wamefua dafu kuingia katika meza ya Bwana ni wale ambao Kristo amewaita, ni wale ambao wameketi pamoja naye, ni wale ambao wamepokea ubatizo. Na ndipoza katika kitabu cha Paulo, Paulo anaelezea kuwa this is the beautiful experience ambayo unaweza kuwa nayo wakati umempokea Yesu. Na when you examine yourself, unapojiangalia, ni vipi umemkosea, ni vipi umemdhihaki huyu Yesu Kristo, ni vipi ndugu tumeteseka pamoja naye. Na unapoangalia mambo haya, unapojiuliza, inakupa nafasi ya kujua kuwa hakika unahitaji msamaha, unahitaji kuwasamea ndugu yako, unahitaji kutengeza upya maisha yako ili umpokee Yesu Kristo katika hii safari. Ndugu mpendwa, Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 28 anaelezea mambo haya the Lord Supper vizuri sana, jinsi kile ambacho tunastahili kufanya, the experience of confessing our sins and restoring our relationship with our Savior. Jambo muhimu sana katika maisha yetu mpendwa, tunahitaji kufanya upya tena maisha yetu, kwa sababu tunapoingia katika kuota nyingine, tunahitaji richa ya magonjwa haya yanayotaka kuingia katika, yameingia katika ulimwengu huu, tunahitaji Yesu katika maisha yetu tena katika upya wa uongovu wetu. Tunamhitaji huyu Bwana wetu aliyeketi na wanafunzi wake wakati kipindi ambacho ni cha giza. Wanafunzi walikuwa wamepoteza tumaini, lakini anawapa tumaini kwa kuwatawadha miguu na kuwaonyesha upendo na kuwaambia kuwa ametengeza uhusiano pamoja na wao, kwa sababu anajua safari ambayo iko mbele yao ni ngumu. Mpendwa, najua safari ambayo iko mbele yetu ni ngumu. Wakati huu ni ambapo tunapowapoteza wapendwa wetu. Ni wakati ambapo kanisa katika ulimwengu mzima imepoteza watu wake, waumini wameanza kuaga kwa sababu ya janga hili ambalo ni la corona. Lakini mpendwa, tunaambiwa licha haya yote kuna tumaini. Yesu Kristo anatutawadha miguu tuweze kuingia katika kota nyingine tukiwa wenye nguvu, wajasiri, wanao na matumaini kuwa licha ya Yesu aliwatawadha wanafunzi wake, waliingia kwenye mateso, Yesu katika kota hii anatuingiza katika kipindi ambacho ni chalala salama, wakati ambapo historia yenyewe inazidi kujitangaza. Mpendwa, ningependa uweze kujiangalia, examine yourself, your personal life, uhusiano wako pamoja na Yesu Kristo huko vipi? Je, Yesu akiwa ameketi pamoja nasi katika kipindi hiki cha kutawadhana miguu, miguu hii
ambayo Yesu alitambua kuwa ni miguu itakayofanya safari yenye matumaini. Alijua kuwa wanafunzi wake watatembea kwa shida, wengine watachomwa, wengine wataweza kutupwa kwenye wanyama na waweze wakakuliwa, wengine watasulubishwa, wengine watachomwa moto, na hata wengine watateswa mateso machungu sana. Lakini anajua kuwa miguu yenye matumaini itatembea safari hii. Anatawatawadha miguu. Je, mpendwa, najua Yesu Kristo anakutawadha miguu kwa sababu anajua safari ambayo tulionayo. Licha ya corona, licha ya vita, licha ya kukanwa, licha ya kudhihakiwa, licha ya upendo kupungua, licha ya mateso kwenye familia, licha ya wewe kuteseka pamoja na mzee wako, licha ya wewe kuchapwa kwa hiyo familia, licha ya wewe kuvumilia, Yesu anakupa tumaini. Katika dawada la leo, anakutawadha moyo wako. Anakupa nafasi nyingine ya kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Na swali ambalo unastahili kujiuliza kwa moyo wako, umemsamea ndugu yako ili uweze kupata hakikisho? Umetengeza upya maisha yako? Ni nani huyo ambaye mtasalimiana? Ninajua kuna wengine walikosana hata na wazazi, hajawaja ifanya toba pamoja na wazazi wao. Wazazi wangali kule nyumbani, wanalia na kuteseka, na kwa sababu haujafanya toba. Kuna wengine, mpendwa, najua wamefanya mateso kwa watu wengine hata kazini. Katika cheo chako, najua umewadhulumu wengi. Leo Yesu tena nakuita katika cheo chako hiki uweze kukitumia. Sawia na Mathayo, alijua kuwa cheo chake hakitampeleka mbinguni, lakini alitumia nafasi hiyo kuwahubiria waliokuwa na cheo. Ndipoza unaona mtu kama Zacchaeus anapomuona Mathayo aliyekuwa mtosha ushuru, ayu nampa nafasi ya kumfuata Yesu anapoambiwa kuwa wokovu umefika nyumbani mwako. Ndugu mpendwa, yende ikawa umewatesa wenzako katika mali ulionayo. Leo Yesu anakuita sawia ambavyo amewaita wenye mali wengi kama Nikodemasi, waliotaka kumfuata mpaka kifo chake, waliothibitisha kifo chake na wakajua kuwa huyu alikuwa mkombozi. Leo unaitwa ili uweze kumkubali katika maisha yako. Tunapoingia katika kota nyingine, mpendwa, nataka uwe mwenye matumaini, tena uwe mwenye nguvu kwa sababu umeshinda vita hii. Paulo anasema vita amepigana vizuri, mbio amekimbia, na safari yote anasema ameshinda. Je, swali hili linaingia katika akilini mwako? Utasema umeshinda ulimwengu kupitia kwake Yesu? Naona wanafunzi wenye matumaini baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo. Katika marejeo yake Yesu Kristo, ni wangapi ambao tunaomsubiri? Ni wangapi ambao tumejenga tumaini kwake? Katika hii kuota tunayoingia, mpendwa, nataka kukuongezea mafuta kama wale wanawari watano waliokuwa wenye busara, kuwa mafuta haya ambao Yesu Kristo anapotutawadha mioyo yetu, anapotupa mioyo yetu upya, hakika safari hii tutaimaliza. Hebu na Mungu aweze kukubariki. Haleluya. Amina. Hebu na tuombe kwa sababu ya kumalizia fundisho hili letu. Hebu na tuombe. Baba mpendwa wetu, Mungu wetu tupendaye zaidi, sabato ya leo umetuhakikishia kuwa hakika Mungu wetu umetupa mafuta ya akiba, umetutawadha mioyo yetu, umetufanya upya kwa sababu ya safari hii yenye matumaini. Naamini katika dawado lako ambao umetutawadha mioyo yetu, Yesu Kristo, tuko tayari kuingia kwenye meza ile ambao umetuandalia. Licha ya majaribu ambayo yatatukumba katika ulimwengu huu, licha ya mateso ambayo tutayoyapitia, kwa sababu umetupa mafuta ya akiba, tuko na safari hii hadi mwisho, tuko pamoja nawe Yesu. Tusamehe dhambi zetu, tukubali katika ufalme wako. Na Kristo, hebu utengeneza mapito tunaozidi kuyapita, tukutangaze wewe. Licha ya uoga huu unaotanda kwa ulimwengu kwa sababu ya gonjwa hili kubwa ambalo limewaangamiza wengi, limewataka kuwapoteza matumaini wengi, tupe tumaini kwa sababu umetutawadha mioyo yetu na umetuhakikishia kuwa hakika safari hii tutaimaliza.
Na hatuhitaji kuoga mwili mzima kwa sababu wewe mwenyewe umetuosha miguu na ulitukubali katika ubatizo ule tulioufanya hadharani. Na tukatangaza kuwa sisi tutashiriki katika mauti yako na katika kufufuka kwako. Wana wako, ninaomba Bwana uweze kuandaa katika ujio wako. Asikose hata mmoja anayesikiza ujumbe huu katika ufalme wa mbinguni. Asikose hata mmoja asikufie njiani kwenye matumaini haya ambayo umetupa Bwana wetu. Hakika tena tutakapokutana sabato nyingine katika hii kwota nyingine, tunaomba Bwana tuweze kuingia kwa mpigo mkubwa kwa sababu umetubariki. Na ni asante kwa sababu umenena pamoja nasi, na katika jina safi linalopendeza la Yesu Kristo uliyo mwombezi wetu. Amen.